Ni mmoja tu ambaye ni Mungu. Tarehe 10 mwezi huu wa 10 mwaka 2021 katika kigango cha Image toka parokia Matembwe Njombe, kwaya mtakatifu Kizito kigango cha Image watazindua albamu yao ya pili inayoitwa Nikumbuke Bwana. Ni album iliyosheheni nyimbo nzuri. Kwa sababu ya hayo nilipewa wimbo mwingine wangu. Nikamsifu Mungu wangu jambo nilipoke. Siku hiyo utakuwa na kwaya nyingi pamoja na wageni toka sehemu mbalimbali. Yote hayo yatafanyika katika ukumbi wa kanisa la Kigango cha Image. Tunawakaribisha watu wote. Ni wewe tu kuchagua uzima au mauti. Tuchagua.